Pia tumeongea mambo ya hii shamba iko hapa ya Kenya Prison. Tumesema hatuhitaji shamba ndani ya town, watu ya prison walime. Tumeongea na serikali kuu, tumekubaliana hapo tutaweka basket wall. Ini story. Sasa tumekubaliana hapo tutaweka bus park na pia tutatengeneza modern market nyingine wapi? Sio kweli? Kwa sababu ya manufaa ya watu ya nini? Yolo. Lakini hakuna mtu atapata plot hapo. Kama unafikiria iko plot ya kugawa hapo, hakuna. Itakuwa tu bado mali ya nini? Ya serikali. Tuko pamoja? Kwa sababu naona masaa imeenda sana. Mimi nimeshukuru sana. Na naomba watu wa Isiolo mtuombee Mwenyezi Mungu.